Leo nimekuja kutembelea hoteli ya Chunya iliyoko mtaa wa Sinjibili. Nipo na kijana wangu hapa amejitambulisha. Unaitwa nani kaka? Na kwa majina anaitwa Julius Tutula, ni mmoja kati ya staff ni ile hoteli. Kitaka kuelezea kwa ufupi, hoteli yenu inapatikana sehemu gani? Kwa mtu anayetoka mbali anaweza kuipata sehemu gani? Moja kwa moja hoteli yetu inapatikana Chunya, maeneo ya Sinjibili. Chunya mjini ukifika utakuta kuna bango linaandikwa ni la hoteli na kuelekea Chunya stendi na maeneo yetu ya ni la hoteli utashuka. Okay. Kwa mtu ambaye yupo maybe nje ya nchi au yupo mkoa mwingine tofauti na ya Chunya, akitaka kuwatafuta katika mitandao ya kijamii anawapataje? Katika mitandao ya kijamii tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Sehemu yoyote ukiwa mahali popote tunapatikana kwa jina la Nila Hotel katika mitandao yote. Ndio. Kwa hiyo mnataka kusema Facebook, Instagram, Twitter? Yaani mitandao yote tunapatikana kwa jina la Nila Hotel. Okay, ni vizuri sana. Pia kama mteja napenda kujua ni huduma gani mnazitoa hapa? Nila hoteli tunazo huduma nyingi ambazo tunazitoa. Mm-hmm. Kuna huduma ya malazi, kuna huduma ya chakula, kuna huduma ya vinywaji. Ndio. Mm-hmm. Mimi pia nimefurahi nilipokuja hapa. Nimekuta na usafiri, maana nilifika pale gari yangu kwa bahati mbaya imeharibika. Nikapiga simu, nimekuja kunichukua na gari pale. Kwa kweli nimefurahi. Mmenionyesha customer care nzuri. Ndio. Naomba muendelee hivi hivi kwa kweli. Ni vizuri, ndio maana ofisi yetu au hoteli yetu tumeamua kuwa na usafiri, kwa sababu zipo changamoto ambazo zinaweza zikamkuta mteja mahali popote alipo. Mm-hmm. Lakini kwa sababu ni mteja ambaye tunamfahamu na yupo Nila, kwa hiyo tutatumia usafiri wetu kwa ajili ya kumsaidia mahali popote alipo. Okay. Kwa hichi kipindi cha leo kuna mabadiliko ya hali ya hewa, mmejipangaje? Katika kipindi hichi cha mabadiliko ya hali ya hewa, mm-hmm, sisi kama Nila hoteli tumejipanga kwa ajili ya kuandaa wateja wetu kwamba mahali popote wanapokuwa, mm-hmm, hapo tumeandaa miamvuli. Mm-hmm. Endapo kama kutakuwa hali ya hewa mbaya, itamsaidia mteja wetu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, mm-hmm, kwa sababu ya umwamvuli na asipate shida yoyote ya hali ya hewa. Okay, ni vizuri sana. Ndio. Pia mimi ningependa kushukuru, nimekula leo biriani. Jamani, biriani hapa ni nzuri. Karibu tena. Umezoea huko mambo ya pwani, lakini hata Chunya hapo biriani ni nzuri. Amepika na chef nani jamani? Kwanza tunao machef ambao ni wazuri zaidi. Mm-hmm. Ambao wapo katika standard ambao ni bora zaidi. Mm-hmm. Kwanza moja kwa moja tunaye chef anaitwa Nukelo, mwingine anaitwa Baraka. Mm-hmm. Wote wapo katika viwango ambavyo ni vizuri. Mm-hmm. Na ni bora zaidi. Kwa hiyo mtu yoyote kama atahitaji chakula chochote kutoka Nila, mm-hmm, ni chakula ambacho ni bora na ni kizuri zaidi. Asante. Jamani, pia nimependa vyumba. Vyumba ni vizuri. Finishing ya chumba ni iko vizuri sana. Vitanda ni vizuri. Yaani hata wanaotandika wametandika vizuri. Nimekuja kuchukua course kidogo na mimi wanifundishe nikatandike na kwangu. Asante sana Bwana Julius. Karibu tena. Nimefurahi. Nipo hapa kwa siku mbili jamani, nitaonyesha. Karibu tena. Nila Hotel. Hilo Nila.